Vifaranga wako sasa wamezaliwa, ni jukumu lako kuwalinda mpaka watakapokuwa tayari kuuzwa. Vifaranga wanahitaji utunzi wa ziada kwa wiki 3 za kwanza baada ya kuanguliwa. Vifaranga hawa wanaweza kufa kwa urahisi kutokana na baridi, kiu, njaa, wanyama wanaowinda wanyama wengine au kupondwa na kuku wengine. Unaweza tumia kizazi cha ovo sehemu salama na penye joto. Tutakuonyesha jinsi ya kufanya hivyo. Kabla ya vifaranga wako wa kwanza kuanguliwa, unafaa kutayarisha kizazi chako cha ovo kiwe rahisi kutumia. Sanduku ambalo kiangulio chako kilisafirishwa ndani yake kiwe kizazi. Hili ni sanduku maalum ambalo lina nguvu na joto. Mwangalifu Mary hupata mraba uliowekwa alama juu ya kizazi chake. Anakata mraba huu kwa uangalifu. Mary anaondoa mkanda kwenye dirisha wazi la plastiki. Sasa anashikanisha dirisha lake. Gundi kwenye dirisha lililo wazi la plastiki hushikilia sanduku la kizazi. Dirisha hili litatoa mwanga ndani ya kizazi. Hatua ya pili ni kuweka sanduku dogo kwa vifaranga wadogo. Mwangalifu Mary anafunua safu ya zaidi chini ya sanduku lake la kizazi. Kando ya safu hii ya ziada inafaa itoshe kwenye mashimo mawili membamba upande wa kizazi. Kisha mwangalifu Mary analinda kisanduku kidogo kwa kuweka misumari miwili iliyokuja na kiangulio. Sasa kwa kuwa misumari imeweza kulinda kisanduku kidogo, mwangalifu Mary ana nafasi ndogo ya vifaranga kukaa pamoja ndani ya kizazi chake. Hatua ya tatu ni kuwatengenezea vifaranga wake mlango. Mwangalifu Mary anataka vifaranga wake waweze kuingia na kutoka kwenye kizazi. Anapata mistari yenye nukta upande wa kiangulio inayomuonyesha ni wapi anapaswa kukata. Anakata polepole kando ya mistari iliyotiwa alama ya kutengeneza mlango. Mlango huu ni mkubwa kutoshea vifaranga wadogo na ni mdogo sana kwa vifaranga wakubwa au kuku. Mwangalifu Mary anajua kwamba ikiwa mlango ni mkubwa sana, kuku wazima wataingia kwenye kizazi na kuiba chakula kutoka kwa vifaranga wadogo. Hatua ya nne ni kuandaa chakula na maji. Mwangalifu Mary anahakikisha kuwa vifaranga wake wanapata chakula na maji mchana kutwa na usiku wote. Anaanza kwa kuweka chakula cha vifaranga kwenye kifaa cha kuwalisha kuku ambacho kinakuja na kiangulio. Unaweza wacha kifaa cha kuwalisha kuku ndani ya kizazi chako. Vifaranga watakuwa na afya na watakuwa wakubwa ikiwa wana chakula kizuri wakiwa wadogo. Unapaswa pia kuwapa maji vifaranga wako. Watakuwa wakubwa haraka zaidi ikiwa wana maji safi ya kunywa mchana kutwa na usiku wote. Maji hayahitaji kuingia ndani ya kizazi. Mwangalifu Mary anajua kuwa vifaranga vyake vitaloa maji na vipate baridi iwapo kifaa cha kuweka maji kitakuwa ndani ya kizazi. Sasa vifaranga vyako hawatakuwa na baridi, njaa wala kiu. Watakuwa haraka. Uko tayari kwa mayai kuanguliwa? Kumbuka kuweka kizazi angalau siku mbili kabla ya vifaranga kutakiwa kuanguliwa. Unapopata yai ambalo limeanguliwa, ondoa kifaranga haraka. Pia ondoa haraka vipande vyote vya ganda la yai kutoka kwa kiangulio. Onyo, ukiacha vipande vya ganda la yai ndani ya kiangulio, magonjwa yanaweza kuenea kwenye kiangulio. Mayai yote yanaweza kufa. Ondoa yai na kifaranga haraka kabla ya kiangulio kuwa baridi sana. Vifaranga wako sasa wanaweza kuwekwa kwenye kizazi chako. Wanaweza kuingia kwenye kizazi kupata joto na kutoka kwenye kizazi iwapo joto litakuwa kali au wakiwa na kiu. Mwangalifu Mary anafunga kizazi chake ili kusaidia vifaranga wake kupata joto. Leo ana kifaranga kimoja tu, hivi karibuni atakuwa na wengi zaidi. Wakati kuna vifaranga wengi, wanapata joto kwa kulala wakikaribiana. Wakati vifaranga ni wachache, mwangalifu Mary atambua kuwa bado wanaweza kupata baridi. Hataki vifaranga wake wenye thamani kufa kutokana na baridi. Ikiwa usiku ni baridi sana na ana vifaranga wachache tu, yeye huwawashia vifaranga wake moto kwa jiko la kupikia. Hataki kuharibu kizazi, kwa hivyo anaacha jiko mita kadhaa mbali na kizazi chake. Baada ya wiki 3, vifaranga wanaweza kujiwekea joto. Hawana haja ya kizazi tena. Kumbuka kulinda ndege wako wadogo kutoka kwa wanyama wanaowinda wanyama wengine. Kidokezo,
Wakati biashara yako ya kuku inakuwa, unaweza kununua waya ya kuku ambayo itawazuia mwewe na mbu wa kuwaua vifaranga wako wadogo. Usiruhusu vifaranga wako kuwa njaa au na kiu. Ikiwa vifaranga hawana chakula kizuri na maji kwa siku tatu za kwanza, ukuaji wao utadumaa. Hata wakiwa wazee hawatakuwa wakubwa kamwe. Kidokezo, uliza muuzaji wa kilimo eneo lako chakula kizuri cha kuanzisha kifaranga. Kila wakati Mwangalifu Mary huweka kizazi chake tayari kabla vifaranga kuanguliwa, yeye huangalia vifaranga kwenye kizazi kila siku. Anahakikisha kuwa wana chakula, maji na anasafisha kizazi. Baada ya wiki tatu kwenye kiangulio, vifaranga wake wana afya na wanakuwa kwa haraka. Vifaranga hawa hawahitaji kizazi. Mzembe John saa zingine anasahau kuangalia kizazi chake. Baadhi ya vifaranga vyake hufa kutokana kwa kukanyagwa na vifaranga au kuku wengine. Alisahau pia kutumia kifaa cha kunywa maji, akawapa bakuli la maji vifaranga vyake. Baadhi ya vifaranga wakazama majini. Hataki kutumia pesa kununua chakula cha kifaranga, vifaranga wake wana njaa. Baada ya wiki tatu, vifaranga wake ni wadogo na hawaonekani kuwa na afya. Hawataweza kuwa kuku wakubwa na wenye faida kwa sababu tayari wamedumaa. Vifaranga vya Mwangalifu Mary ni wakubwa na wenye afya baada ya wiki tatu. Anaweza kuwatuma nje ya nyumba yake kutafuta chakula na kuku wake wengine. Wacha tukague jinsi ya kuwa kama Mwangalifu Mary. Weka kizazi chako cha ovo kabla mayai yaanze kuanguliwa. Tumia kifaa cha kuwalisha kuku cha ovo na kile cha maji kuwapatia chakula kizuri na maji safi kwa vifaranga wako kwenye kizazi. Ikiwa una vifaranga wachache tu, wape joto wakati wa baridi. Baada ya wiki tatu, endelea kuwalinda ndege wako kutokana na wanyama wanaowinda wanyama wengine. Wacha tuhakikishe kuwa uko tayari kwa vifaranga wako wapya. Kwa nini tunahitaji kuondoa kwa uangalifu vipande vya ganda la mayai wakati vifaranga huanguliwa? Vipande vya ganda la mayai huleta magonjwa ambayo huua mayai mengine. Kwa nini kizazi kina mlango? Mlango unaviruhusu vifaranga kuingia au kutoka kwa kizazi wakati wanahisi baridi au joto. Kwa nini tunaweka kifaa cha kunywa maji nje ya kizazi? Vifaranga hujinyunyuzia maji na kupata baridi. Wakati kifaa cha kunywa maji kipo nje ya kizazi, hawafanyi kizazi kiloe maji. Kwa nini vifaranga wadogo wanahitaji chakula cha kwanza cha vifaranga na maji safi? Ndege wachanga watadumaa kwa maisha yao yote ikiwa hawana chakula kizuri na maji kwa wiki tatu za kwanza. Fuata hatua hizi kuhakikisha vifaranga wadogo wana kila kitu wanachohitaji kukua. Tutachunguza zaidi juu ya chakula cha kuku kwenye video ya 8.